Sisi kama wana ODM na watu wa mkoa magharibi. Sisi tuko kwa ODM, hatuko kwa wale wengine ambao tuacha wakaenda kwa chama zingine. Tim amekufa na chama, ni yeye ndio the only candidate ambaye ana apply. Hata kama walimuita jana wakaongelesha yeye, yeye yuko na wafuasi walikuwa nyuma yake ambao walikuwa namuunga mkono akuwe governor wa Nairobi. Na sisi kama watu ODM, Waluhya ambao tuko kwa ODM, keki yetu ama ile kati yetu ama share yetu ilikuwa inatokana kwa mheshimiwa Tim Wanyonyi. Kwa sababu kiti ya president imeshaenda, kiti ya deputy president itaenda. Kiti ambayo Waluhya tuliomba ni kiti ya governor. Hatutaki kiti kingine. Hata afadhali sisi kingine wachukue, wapatupatie Tim governor na tuende mbele. Munaunga mkono? Munaunga mkono? Tunapil kwa baba ambaye ni party leader. Tunapili kwa president Uhuru Muigai Kenyatta. Hata kama walikutana na team jana kaongea, pengine kwa pressure mbili tatu, pengine team hakuwa amekubaliana nayo, akaja kaongea na wafuasi wake. Sisi ambaye tulikuwa tunamunga mkono, tumesema hiyo ni la. Igaza amekuja juzi, team amekuwa kwa muda. Sisi tunasema aende aunge the ground kwanza, na si hivyo waweke team na Igaza kwa nomination joint ya Azimio, alafu apigane kwa debe. Lakini sisi Waluhya tunataka kiti ya governor. Waluhya tunakubaliana hapo? Nioneshe kwa mikono. Kwa hivyo mambo mengine hatutenda sana. Leo ni kusema team apewe tiketi yake ya chama, aende atafute running mate wake, aanze kampeni yake. Na kwa sababu wamepush election zetu to 22nd ambayo ni Friday, between saa hii na 22nd wapatie team ticket. Wangapi mnakubaliana hivyo?